Naitwa Madam Halima Mohamed Ameri, ni mkuu wa shule hii ya Abeid Amani Karume. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujali walimu na kujali maslahi mapana ya wanafunzi. Kwa kweli kutujengea shule hizi kwetu ni neema, kama kauli mbiu yake inavyosema kwamba yeye ni neema tu, kwa kweli neema tumeiona. Lakini pia tunashukuru uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Mali kwa kuwa nasi kutusaidia, kutuongoza katika changamoto mbalimbali. Tunawashukuru sana. Shule yetu ya sekondari ya Abeid Amani Karume ni shule ambayo ina idadi ya wanafunzi 1117 na walimu 58. Kati ya hao wanafunzi 1117, wasichana ni wanafunzi 682 na wavulana ni 435. Shule yetu inapokea wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Lakini pia shule yetu ya Abeid Amani Karume ina jumla ya walimu 58. Kati ya hao walimu 20 ni wanaume na walimu 38 ni wanawake. Na pia walimu hao walimu 20 ni walimu wa sayansi na walimu 38 ni walimu wa sanaa. Kwa sasa tupo mwishoni mwa mwaka, tunajiandaa na kufanya mitihani ya taifa. Kuna wanafunzi wa kidato cha pili wanajiandaa kufanya mitihani yao kidato cha 4, lakini pia kidato cha 6. Kama mlivyoona kule holini, sasa hivi kuna wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wanafanya mitihani ya pre-nectar, mitihani ambayo itawaandaa wao kwa ajili ya mitihani yao ya taifa ambayo wanategemea kuanza tarehe 13 Novemba mwaka huu 2023. Ni matumaini yetu kwamba kwa sababu hapa tuna mashirikiano mazuri baina ya walimu, kamati ya skuli, wazazi na wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba hata matokeo yetu shangwa basi yatakuwa mazuri. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Sudi Mchenga Amir, msaidizi mwalimu mkuu wa skuli ya Abeid Amani Karume. Sisi kama viongozi tunahakikisha tunasimamia majukumu yetu, ikiwa ni kuwasimamia walimu wetu, ni kuwasimamia wanafunzi wetu, ili kuhakikisha tunakwenda sambamba na dira yetu. Dira ya shule yetu inasema kwamba kuhakikisha kwamba tunakuwa skuli bora kitaaluma na kimaadili. Kwa ajili hiyo tunahakikisha kwamba shule yetu inakuwa shule ya kupigiwa mfano. Na kwa upande wa maadili, tunahakikisha kama viongozi tunawapa maelekezo wanafunzi wetu, tunawapa ushauri na saha wanafunzi wetu, ili kuhakikisha wanakwenda vizuri kwa mujibu wa maadili yetu ya Kizanzibari. Lakini sambamba na hilo, kuhakikisha kwamba maadili watoto wetu wanakwenda vizuri, kwa kipindi hichi tuna msikiti hapa, ambapo kupitia msikiti huu itakuwa ndio chanzo kikubwa cha wanafunzi wetu kwenda katika maadili mazuri.
kwa kuhakikisha kwamba wanafanya ibada katika wakati muafaka na hawatoki nje ya geti, kwa sababu inaonekana kutoka nje ya geti basi wanafunzi wetu wanapata fursa ya kuzurura huko nje na inapelekea maadili kuporomoka. Kwa hiyo tutawadhibiti hapa hapa, ibada zao watafanya ndani na tunatarajia kwamba wanafunzi hawa watakwenda katika mustakbali uliokuwa mzuri. Asante. Kwa majina naitwa Ali Nasor Bakari, mkuu wa taaluma Skuli ya Sekondari Abeid Amani Karume. Katika ukuu wa taaluma niko na wasaidizi wangu wawili. Mmoja ni Sada Rashid Mohamed ambaye kwamba pia ni label technician, lakini pia yuko Mwanaisha Idrisa. Yeye ni data entry. Tunashirikiana pamoja katika majukumu yetu mbalimbali, sababu taaluma ni kila kitu katika shule. Kianzia kuandaa lesson, kufundisha, kutunga mitihani, kusahihisha, kutoa matokeo, vikao vya wazazi, kadhalika. Zote hizo ni kazi za taaluma. Lakini pia majukumu mengine ni kuhakikisha kwamba walimu wanaingia darasani kwa wakati, kusimamia nidhamu, kushirikiana na wakuu wa taaluma wa shule nyingine kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutujengea shule kubwa hii, ambayo kwamba mwanzo kabla ya shule hii wanafunzi wetu wa eneo hili walikuwa wanapata shida sana kutokana na ufinyu wa nafasi. Lakini sasa hivi tuna nafasi kubwa sana, alhamdulillah. Watoto wanasoma katika mazingira mazuri. Shule yetu ni kubwa, ina maabara tatu, chemistry, physics pamoja na biology. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Zubair Othman Daudi. Ni mwalimu wa shule ya Abeid Amani Karume, na hapa nafanya kazi pia kama ni mshauri na saha kwa walimu pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wenyewe wanakuwa watakapopata changamoto wanakuja kwa ajili ya kupata huu ushauri. Na tunashukuru kwamba wanakuwa wanashaurika vizuri na wanaendelea na masomo yao kama kawaida. Lakini pia katika shule yetu tuna kikundi cha uelimishaji rika ambacho kinajihusisha zaidi kutoa elimu ambayo inahusiana na matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia na masuala ya lishe kwa jamii yetu pamoja na wanafunzi ambao wapo katika shule ya Abeid Amani Karume. Na kawaida hii kikundi hiki kinafadhiliwa na Zafa Plus. Kwa hiyo tunashukuru, asanteni sana Zafa Plus, lakini pia tunashukuru uongozi wa skuli kiujumla pamoja na kiongozi wetu wa nchi Dr. Hussein Almwinyi kwa support kubwa anayotoa katika mashule yetu. Asanteni sana. Madam Fatma Jumani, ni level technician katika skuli ya Abeid Amani Karume. Vile vile ninashirikia maabara tatu, maabara kemi, maabara bio na maabara physics. Nahakikisha kama kwamba kila kitu kinakaa katika standard yake. Machemical, nahakikisha kama machemical tunawapokea yako sawa, na ambayo leo spare pia tunaweka sehemu yake na lomalize pia tunarekodi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Wena Juma Abedi, natokea katika shule ya sekondari ya Abeid Amani Karume. Shukrani zetu zote ziende kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutujengea laboratory nzuri, ambapo hapo zamani ilikuwa tunashindwa kufanya practical na inapelekea kufeli kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa kutujengea hizi laboratory tunaahidi kwamba tutafanya vizuri na tutafaulu kwa kiwango kikubwa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Hamis. Ni makamu wa rais katika shule ya Abeid Amani Karume. Tunashukuru serikali kwa kutupa support ya kutujengea maabara nzuri na za kisasa kabisa. Mfano hapa tuko katika level
ya chemistry laboratory. Tunashukuru serikali kwa kutuletea vifaa vya kisasa, mfano tuna bioreactor hapa, vifaa vya kisasa ambacho tunatumia wanafunzi wote katika kufanya, pia tuna pipette na vifaa vingine ambavyo vipo katika madroo. Kwa shukrani zetu kwa serikali hii, tunawashukuru kwa kutujali wanafunzi wa sasa, kwa sababu elimu ya sasa ni tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wakisoma theory kwa hamna vifaa. Kwa sababu tunashukuru kwamba wametuletea vifaa vya kisasa, na ahadi yetu ni kwamba tutahakikisha wanafunzi wote tunafaulu vizuri na kuleta matokeo bora kitaifa. Jina naitwa Madam Hanajibu Abdalla Hassan, ni mwalimu wa skuli ya sekondari ya Abeid Amani, lakini pia ni librarian. Majukumu yangu ya librarian ni kutunza vitabu tulivyo navyo, lakini pia ni kuwazima vitabu kwa walimu na wanafunzi. Tunashukuru wizara pamoja na serikali kwa ujumla, kwa sababu tuna vitabu vya kutosha ambavyo wametuletea, ambavyo tunavihitaji kwa mahitaji yetu, kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Pia wanafunzi wetu wananufaika sana kupita library hii, kwa sababu wanajengezea maarifa, wanafanya kazi zao. Tunashukuru alhamdulillah. Pia na walimu wanapata references za kutosha. Watu tunawakaribisha wote, hata jamii pia tunawakaribisha library yetu kwa ajili ya kujiongezea maarifa.